Hello, karibu. Tunaenda kuangalia namna ambavyo unaweza kufanya matangazo ya WhatsApp. Sasa hivi WhatsApp unaweza kufanya matangazo. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho, unataka kufanya matangazo ya WhatsApp, hakikisha una WhatsApp business, right? Una WhatsApp business. Kama hauna WhatsApp business, kitu ambacho unatakiwa kufanya, ingia zako Apple Store au wengine wanaita Apple Store, kwenye store yoyote ile mtandaoni ambayo unaweza ukapata programu ya WhatsApp business. Right? Ukishakuwa nayo uta download kama mimi ninayo, alafu utajisajili. Next step, ukishajisajili ukaingia zako kwenye WhatsApp, utachokifanya utabonyeza zako hapa pembeni. Unaona hapa kwenye chumba kama cha store. Kibonyeza hapa utakutana na vitu kama hivi. Unaona hapa imeandikwa advertise. Unaona hapa imeandikwa advertise. Advertise hapo ndipo ambapo unaweza kufanya nini? Matangazo yako. Ukibonyeza hapo kwenye neno advertise, kuna vitu kadhaa ambavyo utakutana navyo. Kitu kimoja ni kwamba watakuuliza, je, tangazo lako, sawa, unataka kulitangaza linatokea wapi? Kitu cha kwanza watakuuliza, je, tangazo lako linatokea kwenye catalog? Umeona? Catalog. Kwa mfano kuna watu wenye WhatsApp business wameweka bidhaa zao kwenye catalog. Kwa ambao wanatumia WhatsApp business unaelewa hii. Kwa mfano ngoja nikuonyeshe. Nirudi. Mfano mimi kwenye catalog yangu sijaweka product zangu zote ninazoziuza. Nimeweka tu lipa namba. Sawa? Lakini mtu unaweza uka-add item ukaweka product zako mbalimbali ambazo unaziuza. Labda sijui nani nitafute kwenye chat yake anaweza akawa na bidhaa zake kwenye catalog. Ngoja naangalia. Mfano kama huyu kwenye catalog ana bidhaa, kibonyeza hapa anauza sijui package ya uzazi, detox live. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukazitangaza hizo nazo. Unaweza ukapitia njia ya kuja huko kwenye store au ukapitia njia ya kwenda kwenye catalog yako kabisa, utaona sehemu ya kupromote. Ngoja tuanzie na huku pa kupitia kwenye store. Ukishafika hapo utabonyeza advertise. Kwa hapo kuna vitu vinne vya msingi ambavyo unatakiwa ufahamu. Kwamba unaweza ukatangaza bidhaa yako kupitia kwenye catalog. Kitu cha pili, unaweza ukatangaza kupitia business, yani account yako jinsi ulivyoiset, picha yako ulivyoset na namna na kitu ambacho unakifanya. Unaweza ukatangaza. Lakini kitu cha tatu, unaweza ukatangaza kutoka kwenye status. Kwa mfano kama una status ambayo umeipost, unaweza ukaja ukaitangaza na yenyewe ukaiboost. Unaona? Unaweza ukatangaza picha ambazo zipo kwenye simu yako. Unaona? Unaweza ukatangaza kwa kupiga moja kwa moja picha hapo hapo kwenye simu yako. Hebu tufungue moja moja uone inavyoonekana. Tuanze na catalog. Kwa mfano nikibonyeza kwenye catalog na bonyeza next. Naona catalog yangu hii hapa. Naona? Naweza nikaandika description, maelezo. Sawa, step zinazofuata zinafanana. Nataka nikuonyeshe zinavyoonekana kabla. Turudi. Tutumie business hapa chini. Nabonyeza next. Unaona? Nikibonyeza next ninaona description na picha ambayo nimeitumia kwenye business yangu account. Unaona? Turudi tena nyuma.
tubonyeze hapa kwenye your status. Next. So unaona na status moja tu ambayo inaweza kuwa promoted, na status mbili hapa sasa hivi, lakini ambayo inaweza kuwa promoted ni hii picha. Hii status nyingine ni video, alafu ni video kama ya reels ambazo currently huwezi ukaipromote direct, labda kwenye new update. Kwa hiyo nikibonyeza next, naona picha ambayo nimeipost. Unaona picha hii hapa, naweza nikaandika na maneno. Njia nyingine naweza nika choose direct from my gallery, picha hadi 10 kama nataka kuzitangaza kwa pamoja. Nitabonyeza hapa kwenye photos, nitaenda next. Sawa, labda moja ya picha ambayo ninayo labda hii hapa, nitabonyeza okay. Kama na picha zaidi nitaziselect nyingi, mwisho 10. Umeona? Alafu analeta kwenye ile step ambayo zote zinafanana. Ukifika hapo, narudi tena na kuonyesha zile njia. Njia nyingine ya mwisho ni kuchukua picha direct kutoka kwenye simu yako. Kwa hiyo naweza nikabonyeza hapa, nikabonyeza next. So unaona naweza nikapiga picha direct chap mfano, alafu nikaka zangu okay. Naweza nikai crop picha, kabonyeza done, nikaendelea. Unaona hiyo ni njia ya nini, ya kupiga picha direct. Kwa hiyo hapa tumeangalia kuna sehemu kama 5 tofauti naweza nikatoa tangazo langu. Lakini kabla ya kwenda mbali, hata hizo sehemu 5 unaweza ukazipata bila kufika huku kwenye advertise. Ngoja nirudi nyuma. Niingie kwenye status yangu, njia ya kwanza. So umeona nikifika kwenye status nakutana na neno boost status. Nikibonyeza boost, ngoja tuone kinachotokea. Boost status imenileta tena kama pale mwanzo. So unaona hizi zote nakuonyesha njia ambazo unaweza uka access kuweza kutangaza tangazo lako. Haya, njia nyingine nafungua status kabisa. Labda hii hapa. Unaona hapa kwenye status, hapa chini wameandikia boost. Naweza nikabonyeza boost, watanileta tena huku. Njia nyingine ya kufikia kitu ambacho nataka kukitangaza, naweza nikaingia kwenye catalog yangu. Kuna sehemu imeandikia advertise hapa juu. Unapaona? Naweza nikabonyeza advertise, nikachagua hicho kitu ambacho nataka kuki-advertise kwenye catalog, naenda next. Njia nyingine, ngoja tufungue kabisa hicho kitu. Kuna sehemu pia wamebandika advertise. Naona nikishabonyeza advertise, naendelea next. Kwa hiyo nimekuonyesha baadhi ya njia ambazo unaweza ukapitia kulipeleka tangazo lako kwanza kwenye step ya kwanza kutangaza. Step ya kwanza lazima ukijulikane na ambacho unataka kufanya kukitangaza, watu waje WhatsApp. Haya, sasa hivi naenda kuchagua chochote kile. Tuashumu naenda kuchagua status yangu, ili tuweze kuendelea na step nyingine, tuone kinachotokea ni nini. Next. Vitu vikubwa vinavyotokea, cha kwanza wananionyesha tangazo langu kwa ujumla linavyoonekana, au matangazo yangu. Hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kwenye hii step ya pili wanachokitaka, wanataka niweke description hapa juu. Niandike maelezo ya kuhusu tangazo langu. Umeona? Kwa hiyo labda nitunge statement gani nzuri. Okay. Mfano, kisha maliza una save yale maelezo yako ambao unataka watu wakisoma washawishike.
unabonyeza next. Lakini kumbuka kuna wengine utaulizwa sign in Facebook yako. Kwa hiyo utachokifanya, utahakikisha Facebook account yako ambayo unataka kuitumia kwenye matangazo ndio ambayo umeisajili kule kwenye app yako. Naona ukipata shida hapo uliza kwenye community au uliza kwenye groups zetu. Naona utajisajili. Ukishafika hii step ya pili, kuna vitu kama vinne hapa vya msingi. Kitu cha kwanza ni hiki, your estimated reach. Inanionyesha ni watu wangapi natarajiwa kuwafikia kutokana na pesa ambayo nataka kuitumia na kundi ambalo nataka kulitarget. Kitu cha pili ni budget. Hapa nitaweza kuseti nataka nitumie dola ngapi kwa siku ngapi. Kitu cha tatu ni audience. Ni kundi la watu ambao niko na wa target au na walenga. Kitu cha nne ni kuselect ambayo watu wengi huaga tu select kama tangazo lako linahusiana na mambo ya siasa, unaona, mambo ya uchaguzi, unaweza ukachagua hapa. Lakini watu wengi haihusiani, kwa hiyo tunaacha. Tuanze na kwenye budget. Hapa juu kwenye idadi ya watu ambao tunataka kuwafikia hatuwezi kuedit sisi. Hii inatokea baada ya sisi kuseti huko chini. Kwa hiyo tuanze kuseti na budget. Kwa mfano hapa nimeweka dola 1 kwa siku dola 1 kwa siku 3. Sawa? Imekuja auto hiyo hapo. Naweza nikabonyeza hapa kwenye kuedit. Nika edit. Kwa mfano hapa wameniwekea machaguo. Nataka nitumie dola ngapi kwa siku? Labda 2, 3, 5, 15. Unaona? Na huku chini wameniwekea duration, muda ambao nataka nitumie tangazo langu kuzunguka. So kwa mfano mimi nataka nitumie dola 8 kwa siku. Mbona hapa sioni? Utachokifanya utabonyeza hapa kwenye neno customize. Ukishabonyeza customize utaandika hiyo 8 yako, utasave. Umeona dola 8 hii hapa. Alafu chini utakuja kuchagua muda ambao tangazo lako unataka liende. Kwa mfano labda nimechagua siku 11. Kwa hiyo nitatumia dola 8 kila siku kwa muda wa siku 11. Then nikimaliza narudi nyuma. So umeona imeshajiseti na idadi ya watu imeongezeka. Kwa maana naweza nikafikia watu 64,000 mpaka 186,000. Ni makadirio yao. Sawa? Kitu cha pili utakuja kwenye audience, watu ambao unataka kuwalenga. Hapa chini kundi la watu ambao unataka kuwalenga. Ukibonyeza hapa kwenye ili kundi unaweza kuedit ili kundi la watu ambao unataka kuwalenga. Unaona? Kwa mfano kama waga unafanya matangazo ya Facebook na umesha save audience, unaweza ukaziona hapa chini afu ukazichagua. Unaona? Kama hauja save audience, utabonyeza hapa kwenye edit. Utaanza na location. Kwa mfano hapa wamekuwekea Tanzania, wamekuwekea miaka, wamekuwekea na jinsia. Kwa mfano let's say nabonyeza kwenye Tanzania. Labda nikaandika Dar es Salaam. Unaona? Dar es Salaam labda hapa Dar es Salaam nimeshachagua. Unaweza kaongeza na location nyingine. Nikarudi nyuma. Hapa chini umri, let's say nikachagua kuanzia miaka 24 mpaka labda miaka 40. Hapa chini wamenekea jinsia. Je, ni watu wa jinsia zote, labda mwanaume au mwanamke, au wanaume tu au wanawake tu. Kwa mfano let's say nimeweka jinsia zote. Narudi nyuma. Tayari inakuwa imejisave automatic. Hii hapa Dar es Salaam Tanzania miaka 23 mpaka 40. Nikimaliza kwenye audience narudi nyuma. Nabonyeza zangu next.
Hapa sasa ni pa muhimu sana. Hapa ni pa muhimu. Kwa nini? Kwanza naweza nikaona hapa juu. Hapa juu wananionyesha, nikibonyeza nitaona tangazo ambalo nalitumia. Hapa chini nikibonyeza nitaona audience na budget ambayo nataka kuitumia. Sawa? Lakini hapa pia chini watakuonyesha account ambayo ndio ya Facebook ambayo unaimiliki account yako binafsi. Uangalie usije kwa umetumia account ya mtu mwingine. Lakini kitu kingine kizuri ni kuangalia pia hapa. Umeona hapa? Tubonyeze nikuonyeshe. Hapa umeona kuna vitu, kuna kama hichi kitu cha add account. Bonyeza hapo. Kama wewe ni mtu ambaye una add account nyingi kama mimi hapa, yaani una add account zaidi ya moja ambayo inakusaidia kurusha matangazo, make sure umechagua ambayo ni sahihi unataka kuitumia kurusha tangazo lako. Unaona? Kwa hiyo let's say mimi hapa nimeweka marketing 1. Kama unataka kuchagua tofauti utaibonyeza hapa. Unaona? Ukibadilisha njia ya malipo, kama unataka kubadilisha utabadilisha hapa kwenye change. Ila kitu kingine cha muhimu ni kuona budget. Kiwango cha pesa ambacho umekiseti ndio ambacho nakiona hapa. Kama sio, maana yake kuna mahali umekosea au ulijisahau. Ukimaliza hapo kwa upande wa WhatsApp hamna tena jipya, unachobaki ni kubonyeza hapa chini create. Unabonyeza hapa chini create ad. Unaona? Create ad kwamba tangazo lako liende live sasa. Liende kwenye review kwa ajili ya kukubaliwa. Na moja kwa moja litaleta watu WhatsApp. Ngoja nikuonyeshe sample ya tangazo ambalo liko active. Tangazo lako likishakuwa umelirusha, wapi ambapo unaweza ukaona, sawa? Ukaona matangazo yako yaliyopita au tangazo lako ambalo liko bado liko kwenye review. Utachokifanya utabonyeza pale pale, afu utabonyeza advertise. Utakuja huku juu wamekuandikia manage. So unaona? Kwa mfano mimi hapa nina tangazo hili hapa nilifanya kama sample. Naweza nikaona, na nikibonyeza hili tangazo naweza nikaona taarifa nyingi za msingi kuhusu hili tangazo. Naweza nikaona limefikia watu wangapi wameshanitumia message. Unaona? Naona data zote za msingi kuhusiana na hili tangazo hapa. Alright. Kwa hiyo kama nikitaka kulipause, yani kulisimamisha, nitabonyeza hapa juu pause ad. Ngoja nibonyeze uone. Nimebonyeza. Nataka nilisimamishe lisiendelee. So umeona wameandika status hapa. Hali ya tangazo sasa hivi limesimamishwa, paused. Haliendelee kuzunguka, hakuna pesa ambayo inaendelea kulika. Unaona? Naweza nikabadilisha budget, naweza nikabonyeza resume ili liendelee kuzunguka. Unaona? Hii ni straight WhatsApp summary. Straight WhatsApp ads, namna ambavyo unaweza create WhatsApp ads. Wengi wanafanya matangazo ya WhatsApp tayari wana experience na kufanya matangazo ya Instagram au Facebook. Wengi, kwa hiyo huku inakuwa ni rahisi zaidi. Unaona? Lakini hata kama hauna experience, ni vitu vidogo vidogo sana. Kama una swali, unasema unataka kuelewa zaidi, hujaelewa mahali, just uliza kwenye community yetu. That is a complete guide to WhatsApp ads. Thank you.